Hello guys, leo nataka kuwaonyesha gym yetu mwalimu upiga tizi. Nataka kuwa invite pia mkuje kwa gym. Inaitwa Muscle Health, Vision Plaza, 4th floor. So I want to take you to a tour. Come, let's go. Nice. Vision Plaza iko Mombasa Road, Nora, si ndio? Eh, iko Mombasa Road. Okay. Yes. Karibu na Panare. Ah, nice, nice. Sasa how yo? Hapo sawa, hapo sawa. This is our reception. This is where we come and fill out our names. Yeah. This is our nice receptionist. Very friendly. Mrembo tuwevie kidogo, alafu tupatie smile. Good stuff, good stuff. Ukikama utapata mrembo hapo, kama uko na swali yoyote, atakusaidia. Eh. Okay. So. Karibu. Asante. Hapa tuko na dumbbells zetu. I think zimefika to 60 ama 100 yeah. kgs. Yeah. In 100. LBs, these are in LBs. LBs, yeah. Yeah. Nice. Hapa tuko na squat rack yetu. Yeah. Smith machine, lat pull down, yeah. Cable, hapo unaweza piga chest, unaweza piga mguu, unaweza piga arms, yeah. Dumbbells zingine, tuende huko, hapo unaweza piga rows, near back, yeah. Nice. Sasa, yeah. This side near leg, hapa katikati ni upper body, back, chest na shoulders. Tuko na bado more of dumbbells. Machines ziko kwa wingi. Hautaboeka na TV. Ah, Victor. Coaches kama gote watu coaches. Mimi. Coaches lazima gote watu. Unaweza ajienda hivyo. Eh? Coaches lazima atoke kwa lazima sinema. Atoke. Eh? Uyo ni coaches anaitwa Victor. Anaitwa Victor. Kama utampata hapa hivi. Kutipoa sana. Eh, boy moja mtru sana. Gote ya wazito champe. Aha. Majia ndo Victor. Jena. Hapo sawa, hapo sawa. Safi, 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 safi. Yeah. Leg area tumemaliza. Hapo body, hapo. Naona hapa Nora, equipment wise mko stocked kabisa hapa. Atuko stocked. Yeah. Hapa uwezi sema tuna equipment. Ati mtu mmoja na train, ati, ati lazima ungoje. Na space ni na. Yeah. Yeah. Ah, nice, nice, nice. Na huko tunaonanga pia wanyama. Kweli, kweli. Masinari zapa. National Park. Unajua hii gym iko kwa barabara kabisa. Kabisa. Sindio? Eh. Mombasa Road, Vision, next to Panari. Next to Panari. Apo ama saa. Next to Airtel. Na charges, Nora. Unajua tujasikia charges. Charges, monthly ni 6K. Yeah. Na daily ni 500. Ah, nice, nice. Niyo 500, ukitaka tu upige the whole day. Yeah. Niyo tu 500. Inakubalika. Oh, by the way, sijaambia. Here yeah. is the best part. Yeah. Ukilipa yo 6K. Steam, sauna, sare. Zote ziko included hapo. Zote ziko inclusive hapo. Ah, nice. Hata ukilipa hiyo punch. Yeah. Uinge leo, utaweza access sauna na steam. Na hiyo punch? Na hiyo punch. Eh, hiyo ni extra. Hiyo ni deal serious. Eh. Hiyo ni deal serious. So hapa tupiga cardio yetu. Hapa ni ya cardio. Eh, stair master hapo. Stair master ni mob hapa hivi. Naona mko na stair master. Sita. Ni sita. Eh. Yeah. Hey, ni serious. Mpaka ile side nyingine huko. Ah. So treadmills pia naona ni ziko kwa wingi. Ziko kwa wingi. Ah, hapo sawa, hapo sawa. Trainers hapo. Yeah. Mm. Butu rudi side nyingine Nora tu washow hii side nyingine sasa. This side. Eh. Yeah. More space. Yeah. Space hapa. Walking lunges hapa. Walking lunges safi sana hapa. Na kuvuta mataya. Si ndio? Eh. Yeah. Yeah. Kuflip tires. Space iko kwa wingi. Space iko. Nice one. Nice. I think tunaweza ingia pale nimeona mko na juice bar. Sawa. Mko na juice bar na nimeona pia ni kama mnauza mko na makladi hapa, si ndio? Eh, tuko na makladi hapa. Acha tuingie tuwaonyeshe. Sawa. Je, ni nionyeshe area yetu ya juice? Mali after ama before? You look for energy here. Tuko na matunda, mabanana, tunatengenezewa shakes. Yeah. Ukikamu. Utapata my favorite girl here. Kweli. Atakusort. Atakushughulikia kabisa. Atakushughulikia. Naona hapa tuko na smoothies, banana, pineapple, milk, mango zapa. Eh, mpaka unaweza tengenezewa hapa ginger hapa hivi. Ujipawa. Eh, ujipawa. So hapa hivi manzee mambo yako imeshughulikiwa. Na bei hapa ni safi. Naona hapa ku 200, 300, 280. Hapa mko sawa. Hapa mko sawa kabisa. Ya so mkikaa mtapata mrembo. Kitaka kutengenezewa protein shakes nini wekeweka whey
Safi sana, mapineapple kwa wingi sana. Eh. Hiyo ni another reason as to why unafaa utembee huku muscle health. Kabisa. Safi. Wacha tuwaonyeshe ni studio, si ndio? Studio. Ingia kwa studio sasa. Hii ni studio yetu. Yeah. Kata box hapa, aerobics hapa, tonic hapa, boot camp itakuwa hapa pia. Kila kitu manzi. Na space hapa ni serious, Nora. Hapa huwa tunajaa. Sindio? Kwanza Saturdays. Kila Saturdays siku wana challenge. Yeah. Kama wesi member unalipanga 500. Okay. Unapiga challenge kutoka saa 2 hadi saa 8. Nice, kata nice. Kata box, nice. Yeah. Tonic, yeah. Dance, nice. Name them all. Nice, nice, apa, nice, apa. Nice. Hapo sawa, space iko sawa. Kata. Watu aerobics hapa, spin mnafanyanga? Hatuna spin classes for now, oh. But we are hoping to introduce them next year. Okay, okay. Hapo yeah. Sawa, hapo sawa, hapo sawa. Kuna place ya McLeod hapa, na gym accessories, viatu, whey protein, ukitaka on order, right? Yeah. Yeah. Tukona mrembo hapa, mrembo wevia watu, ukikamu utampata. Wakona mali hatari sana hapa hivi, na naona ni mamtush. Gym accessories hapa kwa wingi. Manguo. So hata ukikam kama hujajipanga ati na nguo yako ya gym. Tunakupanga. Tunakupanga tu one time. Supplement hapa. Viatu safi sana. Ya? Yeah? Naona mpaka kuna belt hapo. Nice one. Hapa mambo ni best. Kabisa. Na najua bei pia ni friendly sana, si ndio? Of course. Hapo sawa. Na... Hii ni area yetu ya boxing. Bado ukikam utapatana na watu wenye mnajua kwa boxing. Kama najua huyu hizi kwa hata naishi nikimtaja. Zarika wana train hapa. Nice. Zarika train hapa. Nice. Mewe cheki coaches wake Marvin. Yeah. Najua huyu coach kila mtu anamjua. Mavo, the yeah. Best coach. Yeah. Katobo. Nice. Ako hapa na wa boxing pia ako hapa. Yeah. So unasema hii ni home of champions hapa. Hii ni home of champions. Nice. Naona mabag mko nazo kwa wingi hapa. Tunazo. Yeah. Safi sana. So karibuni sana Muscle Health. Mm-hmm. Tukumbushe tena Nora iko located wapi? Muscle Health iko located along Mombasa Road, building Vision Plaza, 4th floor. Yeah. Yes. Karibuni sana wasee. Yeah. Safi.